Alright, ndani ya nyumba chena na baba Akram Technology and Movie Fan Banki ni Moshi Kilimanjaro. Unapata flat screen kuanzia inchi 12 mpaka 60. Unakuwa smart sasa ofisini, kazini, hata nyumbani. Brand new za monitor pia zinapatikana. Full computer setup bei sawa na bure. Laptop pamoja na tablet za kisasa pia unapata. DVD writer za ndani na nje pia utapata. Internal disk ni kuanzia 2 tera na kuendelea. Zile mouse, keyboard and computer cable pia unapata. Bila kusahau flash disk, memory card pamoja na USB cable utajipatia kwa baba Akram. External disk ni kuanzia 1 tera. Anatoa huduma ya computer repair and maintenance. Bila kusahau basi DVD amte CD amte ndio usipime. Na zile sleeve za kuwekea CD baba ni shida. Pia ni mkali wa action movie. Ora. Zile love story comedy nazo zinapatikana, drama za ukweli kabisa kutoka ndani ya Korea na maeneo mengine mengi. Zilizotafsiriwa na ambazo jitafsiriwa utapata pale kwa baba Akram, sio za Kichina, Kibombe, Kizungu na kuendelea, za madj wote. Bila kusahau unaweza kumfollow kupitia Twitter, Instagram pamoja basi na Facebook. Huyu ndo baba Akram, the Movie Fan Banki and Technology in Moshi Kilimanjaro. Anapatikana Njoro ya Pepsi, Majengo kwa Mtai, Njoro Sokoni, Matindigani, pale Motherland, pamoja na Sheba Football All. Anaitwa baba Akram, Movie Fan Banki and Moshi Kilimanjaro, au baba Akram Technology and Movie Fan Banki ni Moshi Kilimanjaro. Huduma zake ni za uhakika kabisa. Sasa usisite kumcheki ewani mtaalamu kupitia namba zake za simu zinazofuata kwa ajili ya huduma ambayo unahitaji wewe popote ulipo. Alright, alright, ndani ya nyumba tena. Ni kama kawize kama dawa. Mgonjwa katai dawa, au sio? Basi ni sauti ya top man selector Singano DJ Mtoto Poka, DJ pendwa kabisa wa kueleweka ndani ya mitambo mizito ya Singano Movie Studio, all the way from the homeland. Yeah, tunazidi kutinga, tunazidi kutingisha hapo ndani nyumba. Mambo yanakuwa ni moto, mambo yanakuwa ni habari ya mjini. Bwana, kwa uzamini wa baba Akram Technology ni Movie Fan Banki ni Moshi Kilimanjaro, huyu mtaalamu anakupatia huduma za kisasa sana katika ofisi zake. Unaweza kumtembelea ili kwa ajili ya kupata huduma safi za movie, bila kusahau zile flat screen zenye ukubwa upendao, bila kusahau basi na zile computer DVD writer za ndani na nje na kuendelea kadha wa kadha kama nilivyokuambia hapo awali. Bwana, wewe mimi mtaalamu utanipata kupitia ewani namba za simu 0742398492. Hapo nimesomeka vyema kabisa. Namba hiyo ni kwa ajili ya kazi tu na si vinginevyo. Bwana, ile hapo poroporo la ukweli linaitwa The Last Warrior. Hatimaye tunaelekea nafasi nzuri kabisa ya 46. Hatimaye basi nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 45 ndani ya The Last Warrior. Mzee mzima ambaye anaitwa Shukrani alikabidhiwa ile upanga ambao ni uko na alitoa sifa zake kedi wa kedi za upanga huu na za mtu ambaye alikuwa akimiliki upanga huu, bimaana kwamba baba yake na mtaalamu ambaye ni Shifo. Nishaona mambo mengi sana, hii ni recap kabla tujelekea mbele kwa mbele. Haya. Na hatimaye tulifanikiwa kuona kwamba wameshatangaza rasmi kabisa sasa wao ni taifa ambalo lilijitegemea. Lakini tulipoishia baba likiwa ni kimbembe, sijui itakuwaje kwa wale wanajeshi ambao wameingia katika msitu wakihitaji kujua boundaries za Parangula. Kule walikutana nacho, sijui itakuwaje. Nayo ni amri ambayo general alitoa kisirisiri kwa mwanaye ambaye anamwamini sana, ambaye anaitwa Chiko. Ndiye aliyepatiwa tenda ya kwenda kule katika misitu kule, akujua wapi ambapo wanamiliki ya watu wanajiita watu wa Parangulwa.
Haya, hapa ndipo tulipoishia baba. Tazamie mambo inavyokuwa sasa. Wataalamu waliingia katika msitu ambao ulikuwa una mitego ya kutosha. Sasa, muona mambo yalivyokuepo, yani tunaendelea pale tulipoishia. Ni kizaza. Unaiona vuma hiyo unaisikia? Sasa, ilitinga hapo baba. Kuna mwenye kiburi cha kuendelea kusogea. Kumbuka ni nafasi ya 45, the last warrior. Yeah. Okay. Taalamu ambaye anaitwa Shifo, mtaalamu ambaye anaitwa Chiko, akaangalia huko na kule sasa. Je, mna kiburi cha kusogea? Mtaalamu aliambia hapana. Twendeni ese. Turudini. Hii ni msala, hii mitego si ya kitoto. Ilibidi sasa wachomoke wenyewe na maiti zao na majuru wao. Hata Shifua kuwa mbali alishuhudia kwamba watu wameondoka na hatimaye wamefika katika kambi zao kule ndani ya Shangxi, wamerudi na maiti za wenzao za kutosha. General kwa upande wa juu anashuhudia ni vijana wake hao wamekufa wanaletwa. Che. General limuuma sana. Alifunga macho kwa muda. Hata huyo mzee ambaye yuko karibu ya General limuuma. Uweze mimi. Wanajeshi wake wote hao wameangamia. Che. Ni kizaza. Huyo ndo General Tianjuang, mbona tuone atafanya nini? Sina. Aliulizwa mkubwa, sasa tufanyaje? Akaambia chukua makanus. Nenda na kikosi kashambulie, piga mabomu ya kufa mtu. Sasa. Unaambiwa baada ya kutoa amri general, mabomu yalianza kutandikwa katika ule msitu ambao ndio ilikuwa chanzo cha kupoteza maisha wanajeshi. Ikawa ni hivi. Sasa. Watu parangulu ambao walikuwa wamejificha huko msituni ilikula kwao. Sasa. Izaza. Pigwa makanu sibala. Sasa. Mambo hayo. Zaza. Kana desa. Haya. Mimi ni mwana jana. Nao walipata taarifa kuhusiana na yale makombora ambayo alipigwa katika ule msitu kuelekea ndani ndani kabisa ya Parangulwa. Sasa nao wakawa wamefikia muamuzi ya kutafuta kibali kwanza. Unajua bado hawajapata kibali rasmi katika kile kikosi cha wanajeshi wa mipaka. Kuna kikosi cha wanajeshi wa mipaka ambao huwa wanapigana vita sana sana kuliko wengine. Wazee wanashauri kwamba sasa hapa inatakiwa tujiangalie kwanza mara ya pili. Wapi ambapo tumekosea kabla tujasogea mbele. Sijui kawa tatizo kubwa tena mbeleni. Akaambia nimeshajua cha kufanya. Nini hicho? Anaambia nyakati za usiku tutaelekea katika eneo hili hapa ambalo linapatikana mipaka. Hapa ndo kunapatikana mipaka, hicho kikosi ambacho huwa kinalinda mipaka ya nchi. Anaambia kwa hiyo tutafanyaje? Anaambia cha msingi ni kwenda kuchunguza kujua hali halisi ambacho kinaendelea kujiri upande wa pili. Tukishajua jinsi ya kuingia itakuwa ni rahisi, tofauti na jinsi tunavyofikiria pasina kufanya uchunguzi. Tapao. Tale kwa mwazo. Ambia wajikusanya watu wachache tuende. Aya. Aya. Wataalamu hao wamekuja kulipa kisasi. Asa wamekuja kwa style ingine utakao uamini. Kajo! Nimi si naiko budoi da? Aya. Huyu ni mtaalamu hapa anaitwa Shifo. Kuja na wenzake wamepiga magwanda ya askari. Sho! Aya, wakavamia baba. Hino! Yao askari wa mipaka mbona waliipata? Walikutana na watu ambao wako madhubuti. Unashika bunduki yako juu mwenyewe. Nafuza nasha tira chama. Ame mtu ambaye atakuwa ni mtovu wa nidhamu, hatutakuwa na huruma naye. Tweni yao maberia. Jaa, ikatolewa beria, sasa wataalamu wanaingia ndani. Wataalamu wanaingia ndani, huku ndo wanapatikana wataalamu wa kulinda mipaka. Haya, wakina Chiko bado kwa katika msitu. Tumtoli. Wana discussi katika ramani. Shifu, lakini kuna taarifa zinakuja kwamba kuna kambi moja ambayo
inahusika na mambo ya mipaka imevamiwa. Ambia nilijua tu watakuja tena. Sasa inabidi tujipange upya kuhakikisha kwamba tunawakamata. Haya, kila mmoja ilimuuzi. Watafanyaje? Wataalamu kule washavamia. Ambia tumeshaona kwamba hawa raia wamekuwa ni watu wabishi. Ni watu ambao sasa ni waasi rasmi. Hawa tena sio raia. Tajua cha kufanya tu. Twendeni kwanza. Chukua ramani zao wanaondoka. Haya. Chumada. Wataalamu waliingia mpaka ndani. Asa wengine ni washamba unajua jeu kuonaga makochi. Salama asema uangalie kitu inanesanese. Umeshazoea kukalia majani aisee. Mambo ya kikuzi. Hii nini inazunguka? Eh? Ya, nauliza feni. Hapana hii nini eti? Eh? Eh? Haya ni jamani vitu vizuri hivi. Wataalamu wameingia kuli washamba wa kupitiliza. Mtu ambaye amemfuata katika eneo hili ambalo ameteka nyara hawajamuona. Lakini ghafla Benvu anaingia wazee. Wataalamu wa mzee mzima Pian Long. Ambia tumekuja kwa wakati. Na tulitegemea tutakukuta hapa. Ambia sasa msiogope, hebu kaeni kwanza. Ambia tunapoelekea lazima tuwe ni watu ambao tunajiamini. Pasina kuwa na kujiamini tutakosea kila kitu. Kitu cha kwanza tukifika kwa wewe mheshimiwa, nataka tumuonyeshe tuna nia ya dhati ya kujitegemea. Sasa inaonyesha jicho kubwa. Wataalamu wachezea vitu ambavyo wamevikuta hapa. Ambia kweli umefanya vizuri. Na tunapoelekea ni pazuri. Hamna tatizo ambalo litatukuta tena. Tusia kuwa na maaskari wa kuamini. Haya. Sasa magazeti nayo udaku yakachapisha habari kwamba jeshi limeshindwa na kazi. Waasi wameweza kuingia hata katika kambi na kuteka baadhi ya maeneo. Ambia kwa nini ya magazeti yanaandika udaku udaku? Ambia mzee ndo hali halisi, sio kwamba ni udaku. Ndio mambo ambayo yametokea. Kumbuka hawaandiki habari za uongo. Na wakiandika za uongo watafungwa. Ambia sasa hakikisha kwamba una organize na watu ambao ni makini. Unakusanya kikosi ambacho kitakuwa kinafanya doria. Na kitu kingine bado hatujaongea na yule mheshimiwa general ambaye anahusika na mambo ya mipaka. Nadhani kama tuongea naye anaweza akatujulisha kama watu wale wana kibali cha kujitegemea, na mbali ya kuwa na kibali pia watalipa kwa dhambi zao. Haya. Eh, homo. Wazanshang. Tena sasa ipo. Shibu ingechana dadi. Bata linxian de baoji. Eh, hivi kwa hiyo tukishafika kwa mheshimiwa tunafanya nini? Ambia kitu muhimu sana umeuliza. Ambia nataka nijue tu. Tukishafika kwa huyo mtu. Nini ambacho kitatendeka? Sasa tamnege. Kwa sababu tumeshaongea sana hayo mambo. Lakini hadi sasa tujapata jibu. La matatizo yetu. So hiyo hiyo zongzhihui. Shibu. Mimi kuna wakati nafikiria mno. Ambia ngoja. Siku zote taifa likishapata utambulisho, likishapata ruhusa ya kuwa na mipaka yake, ni taifa ambalo litakuwa limesimama kama taifa moja. Hicho ndio kitu cha pekee ambacho tunatafuta tokea hapo awali. Tigo. Kwa sababu tumeishi kuonewa. Na tumeonewa kwa maeneo mengi sana. Kwa hiyo natajika tujitegemee na tuendeleze taifa. Ambia ndiyo. Ugu kwa mtala mwambia naitua Achiko anawapigisha vijana wake tizi. Vijana watakiwa lale lale ovyo. Kaka mbona uli? Chakula tiari eti. Ambia nitakuja nyumbani bana. Kwa sasa hapana. Kaka. Ndugu wake huyo.
Mdogo ametokea kumpenda kaka yake ni balaa. Haya. Gotun qi yi liang nian lai, wo men da le bu shao zhang, zhan ju le bu shao de cheng shi. Jiu mu qian de xing shi lai kan, Tun Wu Jun he Ge. Wataalamu bado wako katika meza ya majadiliano Dashi. Ya kudiscuss kile kitu ambacho wataka kukifanya baadaye kwa ajili ya taifa lao. Wu Jun quan mian qin hua, jin zhan shen si. Mzee anasema hata kama nikitokea mimi nimeondoka, hakikisheni mnakuwa mna msimamo. Wang xian shang, nin bie shuo zhe xie. Ameza ndo jambo muhimu ambalo kila mtu anawaza. Hata akiondoka kiongozi lazima watu wawe na msimamo. Zhenya, ting huangbo bu shuo. Jingya, kwani mzee kakosea nini? Hao a. Ni mjidao. Ambia sio mbaya na yeye kuongeza maoni yake katika hili. Tabuduo 500 gong. Mimi kitu ambacho nilikuwa ninawaza kwanza tupate kibali. Tuo gongli. Ambia ile ndio jambo ambalo tunalishukia kwa sasa. Wa yuliao. Rijun hui. Basi na kuwa na kibali. Udan. Hata hicho jambo tunafanya chakua ni ovyo tu. So yu wa mda bushu yao chiching siangying de tiao. Kwa hiyo natulazimu sisi sote. Kuchile. Tue. Kushirikiana kwa hile. Ambia tisao tutashirikiana. Tata. Lakini lini sasa tunenda kuonana na wewe mheshimiwa. Nishi Gongchandang. Eti ni lini? Luo yi zhi zhan zai yi qi. Wom ti ni da. Na nisangapi tutendana kuonana na wataalamu. Wama ba xiang xi ge. Ambe vipunde tu. Njao cheng. Muda sio mbali na hapa. Kang ri. Inachohitajika ni sisi kuwa wavumilivu. Ujinji. Hatime tutenda kuungana nao na tuongee nao. Udi. Zengqu minzu ziyo. Erche. Wama yao dabai Ribbon qilue cheng. Hau. Na saki mtu tukifika kule akawa ni msemaji mkubwa sana. Ye. Ambea saa. Ingeshi daji. Lakini mtaalamu anatoa ushauri. Huyu mtaalamu kumbuka ni msaliti wa wenzake. Kamri. Ama mimi kitu ambacho ninaona amna kuomba hapa. Hichi ni kitu chetu lazima tukichukue. Mfu chipimini. Tunaombaomba nini? Tunaomba kibali cha nini? Taifa letu. Kushaka. Mipaka yetu. Tuombee taifa. Eh? Gotun. Jishu wila ra. Ambea lakini ni kweli ambacho anasema kwamba. Kushaka. Haifai kuombaomba. Chao. Lakini sasa tunataka tufate mustakabali wa katiba. Kwa katika kila taifa la katiba yake. Naam. Naambia ndio ni kama katiba. Lazima tufuate utaratibu huo. Tobia dui. Wakuomba tu. Ribbon ya idhini ya kupata kibali. Antianming ke. Tukishapata kibali tutakuwa tunajitegemea. Wachuan. Mengine tutafanya wenyewe. Antianming, yeye chao da Ribbon. Shuo hao. Zame yi bian da Antianming. Naambia ni sawa lakini inahitajika tu upole kidogo. Da bu dui. Sio tunaenda tu. Pasi na kujielewa tukasema tunaenda kutafuta kibali. Kitu cha kwanza ni kutuliza vichwa na kujua lini ambapo tunafanya hiyo shughuli. Ndio kitu ambacho alishauri mtaalamu anaitwa Shifo. General kwa ametulia zake. Tie. Ninyi mmelala. Wogi nimpa ucha. Boyonga. Eh baba nimekuja tena. Ambia mbu kwa upande huu hapa. Wa gang de dao xiao xi. Shifeng tamu chengli le Gotun kang jun. Dui zhe jian shi qing. Ni zenme kan? Nimesikia Shifeng ameteka kile kitengo cha mpakani. Ambia ndo hivyo. Shizhi bing meiyou. Ndo habari ambazo zimetufikia hivi punde. Yi qun wuhe zhi zhong. Ambia inaonekana watu sasa wako serious. Ta hai dai hobian genwo daogu. Lakini amna rangi wataacha na ambushi ambazo tutawashia. Shogo. Sasa baba. Rangwai bixian. Mimi nilikuwa nataka nijue. Dashi xianzai tamen huan. Kama wasi hao wataendelea kutuasi. Hao. Kila siku na kupambana na sisi. Zai da hui shi min xin na. Tutafanya nini ambacho itakuwa ni msaada kwao na msaada kwetu. Sio lazima kuwaua. Mzee alisimama. Toto anataka ajue waasi watafanywa kitu gani mbali na kuwaua. Ambia baba. Nini xiang zema? Nataka nisikie kutoka kwako. Wa bu guan zhe ge zhang hao da. Ambia tutawaonya. Zhan ju yi jing. Baada ya kupitisha maonyo kadhaa wakikataa, tutazipiga tu. Hakuna budi. Yu zhe ge Shifeng. Kwa kuwa siku zote Shifeng jiu jiao ge ni mtu ambaye anasikia. Kama atatusikia, mambo yatakaa sawa. Haya. Shifeng kweli atawasikiliza baada ya kupata nafasi ya kuongea naye. Mimi sijajua. Hiki kitengo sasa kiko chini yao, ndio maana unashangaa bendera yao iko hapo upande wa juu. Si wamekicheka. Yuni Fang He Tan, Gongshang Kangri Yishi, Wei Biao Cheng Yi, Di Zhi Xuan Zai. Wakaipitia tena barua yao ambao ni barua ya idhini kwamba Pichuan na zhe me kuai. Wapitishwe wao kama taifa ambalo linajitegemea.
Sasa hivi imekamilika vizuri. Baada ya binti ambaye anaitwa Usha kupatiwa kuirekebisha. Alirekebisha kipengele kidogo tu ambacho kilikuwa kimekosewa. Mimi napendekeza swala hili twende watu watatu kama wawakilishi. Ili kusudi tukaongee na wewe mheshimiwa. Ambaye ni kweli lakini Mingtian mafa ni dai ren. Watu tujatambua vyema kumbukeni. Hao. Ambia ndio. Haya. Yeah. Hao wapambe wawili. Badega. Shofa jokiwe. Ambia mpelekee ujumbe huu. Shuma. Gertun. Huu ni ujumbe wa mstakabali wa taifa lipi ambalo lilaanza. Weka mpatie mzee Duan. Kama utakutana naye mpatie Duan. Mambo yatakaa sawa. Muona wataalamu eh? Hawa wanauza siri za taifa. Kwa maana kwamba sio watu wema kabisa. Haya kati za usiku. Kuna kizaazaa hapa kinataka kutokea. Pigwa mshale hapo. Mshale umetumwa na ujumbe. Muona? Huu ujumbe bana. Kheche da dui. Ah, ni wale taifa lipya. Na wale maboya wale wawili wale ambao wajidai kwamba ujumbe peleke kwa Dan. Akumbi wameuleta huku. Kwa kina general. Na general amesha upata kwamba watu wanataka kuwa taifa rasmi. Sultani kama walikuwa wanasikia. Maeneo waliotangaza kuyamiliki maeneo kadha wa kadha. Lakini sehemu kubwa ya Parangulwa. Tushi budui buzhi zai zheli. Tingjian pao xiang. Ambao ni kama nusu ya mji mkuu. Shaoye. Rugo shifeng tamen zai wangxiang pu dui zame xashou zenme ban? Anaambia sasa kama walivyosema watamiliki eneo hili hapa tunafanyaje? Maana kwamba wale wataalamu ambao wamevujisha hii siri hawataki mema ili taifa, sababu kama mtu anavujisha siri za taifa basi na taifa kufikia malengo huyo sio mtu mwema wa taifa kabisa. Wataalamu wanasema kitu ambacho tutafanya hawa watu ni kuwavamia. Baada ya kuwavamia tutawakamata tuwaweke ndani. Bunge anashangaa, tutawavamia? Watu wenyewe wamejipanga vile kwa mikuki na mishale. Naambia usiogope. Jiyo. Siku zote watakao simame imara. Hii hapa ni sehemu nzuri kabisa. Sehemu ya 45. Wataalamu wakasonga mbele. Alrighty. Hiyo ni sehemu nzuri, sehemu ya 45 inaishia hapo. Kikosi kimeshasonga mbele. Kinaenda kufanya uvamizi. Kweli watafanya hivyo? Shaona wamepanga makanusi na wanajeshi kadhaa wanasonga ndani ya mpaka ule. Itakuwaje baba? Hii ni nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 45. Kitu kinaitwa the last warrior. Amshapopo baba, tunazidi kukandamiza. Mwanzo mwenga. Hakuna tatabu, hakuna tantarabu. Ni yedede ndani ya nyumba. Misi na laziada, tukutane katika nafasi ya 46. Hii ni 45 naishia hapa.